Mmiliki wa mabasi ya usafiri wa umma Modern Coast kutoka Mombasa, Shahid Bhatt, amezikwa adhuhuri ya leo mjini Mombasa. Bhatt aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana alipokuwa akitoka katika uwanja wa ndege wa Moi kumpokea mwanae. Wakati wa mazishi hayo, viongozi wa kisiasa waliwakashifu vikali wakuu wa usalama, hususan wale wa sehemu ya pwani, wakisema kwamba utepetevu wao umechangia pakubwa katika kudorora kwa usalama mjini Mombasa. Mwanahabari mwenzangu John Juma na maelezo zaidi. Marehemu Shahid Bhatt aliletwa katika maziara ya Kuchi Sunni Jamaat alikoswaliwa kwenye msikiti uliopo makaburini kabla ya kuzikwa mwendo wa saa 7 mchana. Mazishi yaliyohudhuriwa na jamaa, marafiki, waumini, wanabiashara na viongozi wa kisiasa. Shahid Bhatt ambaye miezi michache iliyopita alifunguliwa mashtaka kortini ya kufadhili vijana kuwa na misimamo mikali inayohusiana na ugaidi, aliuawa Ijumaa iliyopita usiku mbichi ndani ya gari lake alikomiminiwa risasi na watu wasiojulikana katika barabara ya kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Moi mjini Mombasa. Hadi sasa hakuna yeyote amekamatwa kuhusu kuuawa kwa Bhatt, ambaye pia alikuwa mmiliki wa kampuni ya mabasi ya Modern Coast. Viongozi wanasema ni utepetevu wa walinda usalama. Ikiwa rais hawezi kuangalia maslahi na maisha ya watu wake, sisi hawa watu wetu zaidi. Kila ambaye kwamba anayepoteza maisha yake kiholela holela ni mtu ambaye kwamba tunahusiana naye kwa njia yoyote moja au nyingine. Viongozi hao wamemsuta kamishna wa kaunti Nelson Marwa kuhusu malumbano yao ya wiki jana kuhusu kudorora kwa usalama Mombasa. According to the constitution, Joe is the president of the county. Kwa hivyo Marwa, kama yeye ni police, afanye kazi ya police. If this is a failure for insecurity, it's not for Joe, it is for Marwa, and he has to know that because he's a governor and we have to respect him. County commissioner, we have to respect it. If there's an issue, we need to dialogue together to see what's the solution. Kufuatia kudorora kwa usalama ambapo zaidi ya watu 30 wameuawa Mombasa, huku takriban watu 100 wakiuawa Lamu na Tana River, uchumi wa pwani umedhoofika. Idadi ya watalii imepungua kupindukia. Hoteli nyingi zimesalia kufungwa. Raia wanaishi kwa hofu, huku wengi wakifunga biashara zao mapema. Security kwa chini sana. Makeleo kesho wasikia tu yaendelea vituko, mambo zinatokezea. Nafikiri serikali lazima washughulikie kwa kuhusu hiyo. Sifa za awali za Mombasa kuitwa mji wa raha zimegeuka kuwa mji wa dhiki. Lamu na Watamu zinazoitwa Tamu sasa ni chungu shubiri. Kuna helikopta ingine ya usiku wakifikiri wanaweza kujificha hata usiku. Tutamount ile ya mataa tujue wako wapi, na sophisticated machines. If they think they can get armed, the government has the capacity to arm itself. Shahid Bhatt anazikwa katika maziara haya nyuma yangu, lakini anaingia kwenye orodha ya watu waliouawa na watu wasiojulikana, na polisi kusema uchunguzi unaendelea, chunguzi ambazo zimesalia kugubikwa giza totoro. Na hofu ya wananchi hapa ni kwamba hawajui atakayewindwa na jinamizi hilo ni nani tena. John Juma, KTN, Mombasa.